Hello lovies, karibuni tena. Jina langu ni Miss Masao. Asanteni sana kwa click kwenye video hii, na siku ya leo nitaonyesha jinsi ya kutengeneza 3 drinks ambazo zitasaidia sana katika kipindi cha joto kali. Zitakusaidia kukucool down. Na vinywaji vyetu rahisi sana kutengeneza. Kuna juice ya pears, pia kuna passion drink, alafu kuna iced tea. Hii iced tea ni chai ya baridi. Asanteni sana kama umeclick kwenye video hii. Usisahau kulike, comment, pia kushare kwa wapendwa wenu ili na wenyewe wakapate kwenda kuburudika katika kipindi chetu hichi cha baridi kali. Sasa let's get straight into the video. Cha kwanza kabisa utachukua passion fruit yako. Hapa tutakuwa tunatengeneza passion drink. Utakata passion fruit yako vizuri, alafu utaimimina katika kikombe chako kama hivyo nilivyofanya. Mimi nimetumia passion moja kwa sababu nilikuwa natengeneza just 1 cup ya hii passion drink, lakini utatengeneza kulingana na mahitaji ya familia yako. Then utayatwanga kidogo. Mimi nimetumia mchi ambao unatwangia spices. Usitumie tu mchi ambao unatwangia labda kitunguu saumu. Drink yako yote itanukia kitunguu saumu. Then tatwanga hivyo kama mnavyoona hapo. Then after doing so nitachukua limao na lenyewe nitalikata, nitaliacha kipande nusu ambacho ndio nitakuwa nakitumia. Then sasa nitaanza kuassemble vitu vyangu. Katika kikombe chako utachukua mabarafu, utaweka unayohitaji wewe. Then utaweka ile passion yako kama hivyo nilivyoweka mimi. Then utakamulia limao lako. Ukishakamulia limao lako sasa utamimina Sprite yako. Jamani, this drink is so refreshing, it's just so nice. Naombeni mwende mkajaribishe hii drink, mtakuja kuniambia. Na mahitaji yote nita katika description box kulingana na kila type of drink. Kama unahitaji unaweza kuangalia pale kwenye description box ili ujue unahitaji nini kabla ya kuanza kutengeneza these drinks. Hii drink ni nzuri sana na mtaenjoy sana. So, baada ya kumimina Sprite yangu kama hivyo mnavyoona hapo, nitachukua kijiko, nitakoroga vizuri ili kila kitu kiweze kuchanganyika vizuri. Then nitakunywa. Enjoy. Then tutaenda sasa kwenye drink yetu ya pili. Drink yetu ya pili utachukua kikombe chako, utamimina maji yako ya moto kama hivyo nilivyofanya mimi hapo. Then utachukua tea bag. Hapa tunatengeneza iced tea. Ukishachukua tea bag ukiweka, usifanye tea bag yako ikae muda mrefu ikatengeneza chai nyeusi. No, chai yako itakuwa chungu, hautaipenda. Ikianza tu kupata ile rangi kidogo, utaitoa kama mimi hapo nilivyofanya. Then utaweka sukari kulingana na wewe unavyopendelea, lakini vizuri ukaweka sukari nyingi zaidi kwa sababu utaweka zile ice, kwa hiyo sukari itakuwa imepelea. Au kama unatumia asali pia, hapa ndio fursa yako, unaweza kutumia asali. Then sasa utachukua tangawizi yako, utaisaga kama mimi nilivyosaga juu ya kichujio hapo. Hauhitaji kuimenya, as long as umeisafisha tu vizuri. Utaiparuza alafu utaisaga kama mimi nilivyosaga au nilivyokwaruza tangawizi yangu hapo. Kisha utachukua sasa kijiko chako, utaenda kukandamizia hapo kwenye tangawizi ili uweze kuichuja hiyo juice ya tangawizi. Sisi tunataka tu hiyo juice ya tangawizi, na baada ya kuipata hayo makapi unaweza kuweka pembeni ukayapikia chai. Bado ni yanafaa na bado ni yana virutubisho vya kutosha, hivyo usiyatupe. Baada ya kupata juice yako kama hivyo, utachukua kipande chako cha limao, utakamulia juu ya ile juice ya tangawizi kipande kimoja tu. Na mind you, hivi vipimo ni kwa sababu mimi nilikuwa natumia kikombe kimoja tu. Nilikuwa natengeneza kikombe kimoja. Kwa hiyo uta increase ama uta reduce kulingana na mahitaji yako. Sasa tutaanza kuassemble. Utachukua kwenye glasi yako, utaweka sasa zile iced tea zako. Alafu mimi nilikuwa na chai yangu tayari nilikuwa nishaitengeneza nikaweka kwenye friji, kwa hiyo ndio hiyo naitumia hapo. Nitachukua chai yangu nitamimina kama hivyo mlivyoona hapo. Then sasa nitachukua ile mixture yangu ya ginger pamoja na limao nitamiminia hivyo, na nitatumia kichujio kwa sababu limao langu lilikuwa lina zile mbegu. Nitaongezea ice kwa sababu napenda tu kinywaji kiwe kina ubaridi zaidi. Alafu baada ya hapo enjoy. Yani hii drink ni nzuri sana. Unaweza ukaikoroga na kijiko. Yani unakunywa taratibu, lakini yani utajiuliza hii ni chai ama what is this? Yani ni nutritious at the same time ni itakuburudisha na itakucool down. Kwa sasa tunaenda kutengeneza drink yetu ya tatu ambayo ni Pear Juice. Najua watu wengi mnajua mapears na sasa hivi ni msimu wa pears. Kwa hiyo nimeona niwaletee hii Pear Juice. Sidhani kama watu wengi mnatengenezaga hizi juice za pears nyumbani kwenu. Hizi juice ni nzuri na zina ladha nzuri na zina virutubisho vingi. Kwa hiyo utakachochukua, utaosha pear lako, hauhitaji kulimenya. Utalikata kama mimi nilivyokata hapo. Kisha utaleka katika bakuli lako.
Baada ya kumaliza kukatakata pears lako, sasa utachukua tangawizi, utaikatia katia humo, alafu utaweka katika hiyo pears, changanya kwenye bakuli, then utaenda kumimina katika blender yako. Kama blender yako haina uwezo wa kusaga hizi tangawizi kubwa kubwa, unaweza ukaisaga kama nilivyosaga pale mwanzoni. Ukisha mimina utaweka na kikombe kimoja cha maji, alafu mimi napendelea kuweka sukari, au kama unatumia asali unaweza ukaweka kati unaenda kublend. Kwa hiyo utaweka ili ziweze kublend vizuri pamoja na hizi ingredients. Kwa hiyo nimeweka sukari kama mlivyoona hapo, then nikakoroga kidogo tu, alafu nikaiblend kama hivyo mnavyoona hapo, then sasa nikaichuja, na nilivyoichuja nimaliza kuichuja vizuri kabisa, juice yangu inakuwa iko yani iko perfect. Sasa nitaonyesha jinsi ya kuiassemble hii juice. Kwa assemble sasa utachukua glasi yako, utaweka na hichi kichujio, then utakamulia hapo sasa limao kama mimi nilivyofanya hapo. Then utaweka ice zako. Mimi nilisahau kuweka ice, nikaja nikaziweka mwishoni, sio mbaya, lakini ni vizuri ukazitanguliza ice zako. Then sasa ndio utamimina ile juice yako. Jamani, this juice naombeni mkajaribu hii recipe. It's very very nice. Mtaenjoy, mtaipenda. Alafu utakunywa juice yako kama utakuwa ukiangalia TV ama unakula na chakula whatever, au unajirefresh tu during the day, ama unaitengeneza nyumbani unaenda nayo kazini. Jamani, it's a very nice juice. Asanteni sana kama umeangalia video yangu jamani. Hizi juice I hope mtazitengeneza huko nyumbani kwenu, au hizi drinks, kwa sababu sio zote ni juice. Mtazitengeneza nyumbani kwenu na mtazienjoy na familia zenu, na zitakuwa kama ritual zenu katika drinks ambazo mnapenda kutengeneza. Asanteni kama mklik kwenye video. Msisahau kulike, comment na kushare wapendwa wangu. Pia msisahau kunifollow Instagram, natumia the same name, Miss Masao. See you next time lovies. Bye bye.